Yes. Happy New Year sent. Happy New Year sent. Yes. Happy New Year sent. Yes, and happy new year to you all. Yes, happy new year to you all, wherever you are. Happy new year. Yes. Happy new year to you all. Nimefurahi kuwaona wote hapa. Popote pale mlipo, happy new year to you all. Yes, may God bless you wherever you are. Nimefurahi sana kukuona Lily, my daughter. Heri ya mwaka mpya my daughter. Glory, heri ya mwaka mpya. Mercy, heri ya mwaka mpya. Bahati, heri ya mwaka mpya. My daughter Lizzie, heri ya mwaka mpya. My daughter, sikukuona kwenye mkesha. What's wrong? Lizzie, nazungumza na wewe. Yes, I was expecting kwamba utakuwepo. Flavia, happy new year my daughter. Malaika Kids Mitumba, happy new year. Yes, Mungu awabariki sana. Happy New Year to you all. Malaika Junior, happy new year my daughter. Tabora something, happy new year my daughter. Or whatever. Heri ya mwaka mpya kwa wote. Yes, nina furaha sana leo. May God bless you wherever you are. Happy New Year. Napenda pia kufahamu unanifuatilia kutoka wapi majira haya na wakati kama huu. Anie, happy new year, may God bless you. Teddy, happy new year. Janet, yes, namshukuru. Kati ya kitu ambacho ninambariki Mungu ni kwa sababu tu nimekuona ukiwa na uzima hapa, na trust me, this year you are going to make it. Yes, trust me. This year you are going to make it. Mimi sijui ni eneo gani, ni wapi, but trust me, this year you are going to make it. Kutoka Shinyanga, Mungu akubariki sana. Happy New Year, man of God, may God increase you. Same to you, my daughter. Right. Kutoka Mpinga Bagamoyo, Mungu akubariki sana. Kutoka Vigwaza, Mungu akubariki sana. Alright, Mungu akubariki sana popote pale ulipo. Heri ya mwaka mpya kwa kila mmoja. Yes, guess what? Tumechaguliwa tena. Kigal, my daughter, Mungu akubariki sana. Nilifurahi pia kukuona kwenye mkesha Kigal. May God bless you. David, Mungu akubariki. Mangari, Mungu akubariki. Bahati, Bahati Person, Mungu akubariki. Anita Komba, yes, Anita pia was expecting to see you. Mungu akubariki sana. Teddy, Rehema, happy new year to you all. Mungu akubariki sana popote pale ulipo. I wish ni share na wewe jambo. I wish ni share na wewe jambo. Tangu asubuhi nilitaka kushare, jana usiku pia nilitaka kushare, network ikawa ni mbaya sana. Tangu asubuhi nimejaribu kushare na wewe jambo pia, network ikawa inasumbua sana, lakini nataka ni share na wewe jambo pia usiku wa leo. Mungu akubariki sana sana sana. Mungu akubariki sana. Yes, tuko mwanzoni kabisa mwa mwaka mpya. Tuko mwanzoni sana mwa mwaka mpya. Kwa hiyo, kwa sababu tuko kwenye mianzo ya miaka mipya, nataka nikusaidie
mimi na wewe pamoja tuweze kuandaa mwaka wako. Kwa hiyo it is very important kama utanisikiliza, namna ambavyo mwaka wako utakuwa inategemea sana na maandalizi yake, na maandalizi siku zote huwa yanaanzwa mwanzo. Nisikize tu kwa makini ili uelewe kwa nini nimetaka kuzungumza na wewe usiku wa leo. May God bless you, may God bless you. Yes, kama pia una rafiki, una ndugu, una jamaa, then they are not live here, unaweza ukawajulisha kwamba niko live ili tuweze kuzungumza pamoja, tuanze pia pamoja. Mungu akubariki sana. Yes, Mungu akubariki sana sana sana. Nitoe dakika. Irene Jao, my daughter, a very faithful daughter. May God bless you. Happy New Year. Mungu akubariki sana. Niko na ujumbe wa muhimu sana kwa ajili ya mwaka huu tena. Mama Lao, my daughter, shalom, heri ya mwaka mpya. Mungu akubariki sana Mama Lao. Yes, kama nilivyotangulia kusema, nitaendelea kuzungumza pia huku wengine wakitu join, ukiwakumbusha pia kwamba tayari niko hewani na nitataka kuzungumza na wao usiku wa leo. Mungu akubariki sana. May God bless you, may God bless you wherever you are. Huyu ni Edasha Bari, Mungu akubariki. Lauren, Mungu akubariki. Lucy, Mungu akubariki. Praise, Mungu akubariki. Yes, Mungu akubariki sana. Huyu ni Abu Tahia. Alright, naomba uwe makini nizungumze na wewe kwa dakika. Ninatamani sana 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 nizungumze kwa muda mrefu na wewe leo. Kwa hiyo hakikisha pia unatenga muda wako kunisikiliza. Yes, nataka nizungumze na wewe kwa muda mrefu leo. Kwa hiyo hakikisha unatenga muda wako pia kunizungumza. Na obvious, I am going to speak about this year. Tuko kwenye mwaka mpya, ni mwaka 2022. Ni mwaka wa neema kwetu. Yes, guess what? It is the year for ni mwaka wa neema. Yes, ni mwaka wa neema kwetu. Kwa hiyo nataka nizungumze mawili matatu yatakayokusaidia. Na wakati ninapozungumza ili uweze kuelewa, na huwa natamani basi ucomment na mimi, kuwe na communication between me and you. Kwa wakati ninazungumza utakuwa unaweka zile point utakazozipata kwenye comment, utaziweka kwenye comment. Right. Alright. Bila kupoteza muda acha nianze kuzungumza, wengine wote watakao tu join watatukuta kwenye somo. Hakikisha pia unakuwa active, kwa sababu kuwa active kutanisaidia kuelewa kwamba tuko pamoja. Okay. All right, tuko kwenye mwaka mpya 2022. This is a new year. 2022 tunasema. Mara nyingi sana ninachojaribu kukifanya mimi kwenye masomo yangu ni kukusaidia kuelewa kwamba ni wapi, ni nini ufanye
ili ufanikiwe, na ni kipi ambacho kama hautakifanya hautafanikiwa. Na huwa najaribu kukuonyesha ni roho gani pia inaweza ikakuzuia usifanikiwe. Kwa hiyo kila mara masomo yangu huwa nimeyajenga kwenye mafunuo ya Roho Mtakatifu, na jana pia kwenye mkesha nilizungumza kitu ambacho pia nitatamani nikizungumze hapa. Baada ya kumaliza kuzungumza wale watumishi tuliokuwa nao akiwemo baba yangu wa kiroho, tulikuwa na Pastor Mgimba na bishop wa mabishop wale wengine wawili na mapasa wale, baada ya kutoka pale wote wakaniambia kwamba aina ya mafundisho unayoenda nayo ni mafundisho ya mafunuo, na wakasema kwamba mafunuo ni mazuri ikiwa mtu ataelewa. Na nataka uelewe umuhimu wa mafunuo. Mara zote mahali popote penye mafunuo ni majibu ya maswali yaliyopo. Umesikia nilichokizungumza? Mahali popote penye revelations, revelation ni kwa ajili ya majibu ya maswali yanayoendelea kwa mtu. Kwa mara zote mahali penye mafunuo ni kwa ajili ya majibu ya maswali yanayoendelea kwenye hilo eneo, au mahali popote utakapokwenda kwenye huduma yote ile, then ukagundua kwamba huyu mtu anatembea kwenye ile cooperation anointing ya revelations, lazima uelewe kwamba Mungu analeta hizo revelations ili kujaribu kuleta maswali ambayo kujaribu kujibu maswali ambayo yapo kwa wakati huo. Mafunuo ni njia ambayo Mungu anaitumia kujibu maswali yaliyopo. Kwa hiyo naomba unisikilize sana. Na shida ya mafunuo ni hii. Tatizo la mafunuo yanakwenda against doctrine zote. Mafunuo yanakwenda against hata wakati mwingine maandiko, doctrine, scripture. Nisikilize tu kwa makini. Mara zote mafunuo yanakwenda against, yanakwenda kinyume doctrine, wakati mwingine anaweza akaenda kinyume na scripture. Sio kauli nzuri sana kuizungumza kwa watu wachanga, lakini ukweli ni huo kwamba mara nyingi mafunuo yanaweza yakaenda hata kinyume na andiko. Kwa nini nimesema hivyo? Wewe nisikilize tu kwa makini. Wewe natamani unisikilize, unielewa. Na nikiona pengine nimezungumza kitu cha kukuchanganya, huwa najaribu kuku. Nimesema wakati mwingine mafunuo yanaweza yakaenda against. Wakati mwingine mafunuo yanaweza yakakinzana na maandiko. My God. Wakati mwingine mafunuo yanaweza yakakinzana kabisa na maandiko. Kivipi? Maandiko yanatuambia kwamba andiko huua lakini roho huisha makitisike. Niweke ile andiko tafadhali kama uko hapa. Nimesema mahali popote penye revelation, wakati mwingine revelation inaweza ikaenda against kabisa na scripture. Revelations wakati mwingine inaweza ikaenda kinyume kabisa na scripture. Sijasema kwamba scripture, maandiko ni mabaya, lakini lazima uelewe kwamba wakati mwingine mafunuo yanapokuja, maandiko pia hayafanyi kazi. Na hata wakati mwingine ili uyaelewe maandiko, ni lazima uwe na mafunuo. Kwa hiyo ndio maana tunasema mafunuo yanakwenda kinyume na maandiko wakati mwingine. How? Nimekuambia ni kwa sababu maandiko linatuambia maandiko huua lakini roho huhuisha. What does it means? Niweke hilo andiko tafadhali. Maandiko huua lakini roho huhuisha. Andiko huua lakini roho huhuisha. Andiko hili likitaka kumaanisha nini? Andiko hili likitaka kusema kwamba maandiko yanaweza yakaandika kwamba fanya 1, 2, 3
na usipofanya hivyo utakufa. Lakini Revelations ikaja kinyume na lile andiko linalosema kama ukifanya moja mbili tatu utakufa. Revelation ikaja ikasema no, kama hapa pana kifo, mimi ufunuo nina uwezo wa kuondoa hiyo hukumu iliyotangazwa na maandiko. Sio kama umeelewa ndicho kizungumza. Mimi ufunuo, andiko linaweza likasema utakufa. Andiko linaweza likasema hivyo, utakufa. Lakini mafunuo yakaja na kusema jambo hili. Mafunuo yakaja na kusema mimi nina uwezo wa kuiondoa hii hukumu iliyoandikwa na maandiko. Kwa hiyo that's why huwa napenda sana bi mtu wa rohoni, enendeni katika roho wala si katika mwili. Huwa napenda sana uwe mtu wa rohoni, uwe mtu wa kiroho, kwa sababu kuna vitu vingine hautavielewa, kuna vitu vingine hautavielewa mpaka uwe mtu wa rohoni. Kuna vitu vingine kabisa hautavielewa mpaka uwe mtu wa rohoni. Na kipindi cha nyuma pia nilikuambia mtu wa rohoni ana uwezo wa kujaji vitu vyote, lakini yeye hawezi kukua judged na mtu yeyote yule. Kwa hiyo you need to be a spirit person, mtu wa rohoni, na unahitaji kuwa mtu wa rohoni. Nisikilize basi nizungumze na wewe. Tuko kwenye mianzo kabisa. Hii ni mianzo kabisa ya mwaka mpya. Hii ni mianzo mipya kabisa ya mwaka mpya. Lizi, naomba utusaidie ile andiko umelikopi kutoka wapi? Umelikoti kutoka wapi? Naye ndiye aliyetutosheleza kuwa wahudumu wa agano jipya, si wa andiko bali wa roho, kwa maana andiko huua bali roho huisha. Yes, ndio andiko nilikuwa nalizungumzia. May God bless you. Okay. Tuko kwenye mianzo kabisa ya mwaka. Namna ambavyo mwaka huu wote utakuwa inategemeana na wewe na maandalizi utakayoyafanya. Inategemeana na wewe na maandalizi utakayoyafanya kwa ajili ya mwaka huu. Kwa kadri utakavyoandaa mwaka wako, msikilize watu wa Mungu, kwa kadri utakavyoandaa mwaka wako, sio utakavyojiandaa wewe, you are here. Hapa mbele nitakuja kukuambia kwamba mwaka ni nini. Kwa kadri utakavyo, kwa sababu mwaka sio namba tu, sio Januari, February, March, April, May, June, sio mpaka December. No, that is a number. Mwaka ni zaidi ya hicho. Mwaka ni wa kiroho. Kwa hiyo namna ambavyo mwaka wako mzima utakuwa inategemeana sana na vile ambavyo umeuandaa mwaka huu. Nisikilize tena nirudie statement hii, watu wa Mungu. Namna ambavyo mwaka wako huu utakuwa, yani huu mwaka wote, hii miezi 12 itakavyokuwa, inategemeana sana na namna ambavyo wewe umeuandaa huu mwaka. Sijasema, nisikilize usinikoti vibaya. Sijasema inategemeana na namna ambavyo wewe umejiandaa. No. Nimesema namna ambavyo mwaka huu utakuwa inategemeana sana na namna ambavyo wewe umeuandaa huu mwaka. Kumbe kuna wewe kuandaa mwaka, alafu kuna wewe kujiandaa kwa ajili ya mwaka. My God. Nimesema kuna wewe kuandaa mwaka wako na kuna wewe kujiandaa kwa ajili ya mwaka wako. Sio kama umeelewa ndicho kizungumza. Kuna wewe kuandaa mwaka wako na kuna wewe
kujiandaa kwa ajili ya mwaka wako. Aha. Mwaka ni nini? Mwaka ni majira yaliyobeba vipindi tofauti tofauti vya kiroho. Mwaka ni majira yaliyobeba vipindi tofauti tofauti vya kiroho. Mwaka ni majira yaliyobeba vipindi tofauti tofauti vya kiroho. Tatizo sio ile season. Tatizo ni vile vipindi vilivyobebwa na hayo majira. Nisikilize. Nimesema mwaka ni majira yaliyobebwa mwaka ni majira yaliyobeba vipindi tofauti tofauti vya kiroho. Vipindi vilivyobebwa na huo mwaka ni vya kiroho. Kwa hiyo kwenye kila majira ya mwaka, kwenye kila majira ya mwaka kuna vipindi fulani huwa vinaachiliwa. Ili mwaka wako uwe sahihi, ili mwaka wako uwe sawasawa na wishes zako, ili mwaka wako uwe sawasawa na matumaini yako na matarajio yako, inategemeana na maandalizi uliyoyafanya wewe kuelekea huo mwaka. Maandalizi uliyoyafanya wewe kwa ajili ya huo mwaka. Maandalizi uliyoyafanya wewe kwa ajili ya huo mwaka. Kumbuka nimesema watu wa Mungu, kwenye mwaka kuna kuandaa mwaka. Alafu kuna wewe kujiandaa kwa ajili ya mwaka. Wewe unajiandaaje kwa ajili ya mwaka? Utakuja kugundua kwamba kwenye mwaka huu kuna vision zako ulizonazo, kuna goals zako ulizonazo, kuna mawazo yako ulionayo, kuna vipaumbele vyako, priorities zako ulizonazo, yani kuna vitu wewe ambavyo unavyo ambavyo ni kwa ajili ya mwaka huu. Zile ni goals zako, your vision, your priority, zile ni za kwako, ni maandalizi ya kwako wewe mwenyewe. Wewe umejiandaje kwa ajili ya huu mwaka? Pamoja na kwamba wewe umejiandaje kwa ajili ya huu mwaka pia inamata sana kwamba wewe umejiandaje kwa ajili ya huu mwaka. Na umejiandaje, sijasema tena ni wewe mwenyewe umejiandaje kwa huu mwaka. Tutakapotaka kurudi kwamba umejiandaje kwa ajili ya huu mwaka, tutaangalia hivyo vitu nilivyovitaja. Vipi? Vision, your goal, mawazo yako, your idea. Una nini kwa ajili ya huu mwaka wewe? Una nini kwa ajili ya huu mwaka wewe? Nataka ieleweke jambo hili. Nataka ieleweke jambo hili watu wa Mungu. Pamoja na kwamba you might have a big goals, a big vision, unaweza ukawa na idea nzuri, unaweza ukawa na vitu vizuri kuelekea mwaka huu, usisahau jambo hilo, vision hizo, mawazo hayo, vitu vyote hivyo ambavyo unavyo na havijatokea, lakini unavyo kwenye akili yako, unavyo kwenye moyo wako, unavyo kwenye nafsi yako, ni vitu tu ambavyo vitabakia kuwa imagination mpaka vitakavyotokea. Kati ya kitu ambacho huwa napingana na watu wengi sana ni hiki. Watu wengi wamekoti vibaya andiko la kwenye Yeremia linalosema, nayajua mawazo ninayowawazia mimi, ni Mungu anasema, nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, ni mawazo mema, ni mawazo ya kufanikiwa kwa habari ya siku zenu za usoni. Watu wengi wamekoti lile andiko wakalipersonalize, wakasema Mungu wangu ni Mungu anayeniwazia mema, ni Mungu anayeniwazia mawazo ya kufanikiwa, ni Mungu anayeniwazia vitu vizuri. Wakasahau hata kama ni Mungu anawaza, ile sio kitu halisi, ile ni idea, that is imagination ya Mungu tu, imagination. Andiko alijasema kwamba hivi vitu nilivyoviwaza nimekupa tayari. No, ile ni imagination iliyo kwenye moyo wa Mungu, na kama iko kwenye moyo wa Mungu sio kwamba imetokea. Kwa hiyo wewe una pati yako, nisikilize, wewe una pati yako ya kuhakikisha una activate ile imagination ya Mungu kuwa active, na baada ya kuwa active ndio sasa iwe halisi kwenye maisha yako. Imagination sio halisi. Mungu anasema ninajua mawazo ninayokuwazia. Kama ninajua mawazo ninayokuwazia sio kitu halisi, ni imagination ya Mungu. Kwa mpenzi Gayo,
Naomba ufanikiwe, natamani ufanikiwe. Kufanikiwa, kutamani, sio kwamba umefanikiwa, ile ni imagination. Sasa ile tamani, tamanio la kwamba natamani ufanikiwe, wewe unafanya nini ili ile tamaa iwe active alafu iwe halisi kwako? What are you going to do? Mtandao jamani. Somebody anasema mtandao jamani. Kwa hiyo sina uhakika pia kama unanipata. Ndio maana nikasema wakati ninazungumza uwe active. Imagination. Imagination. Kwa mtu alisema okay. Alisema network inasumbua kwa nilitaka kuelewa kama tuko sawa sawa. Kama tuko sawa sawa. Okay. Okay. Kama kufanikiwa kwa mwaka wako kunategemeana na vitu viwili. Namna ambavyo umeuandaa huo mwaka na namna ambavyo umejiandaa wewe kwa ajili ya huo mwaka. Vitu hivyo viwili ni vya muhimu sana ili uweze kufanikiwa. Namna ambavyo umejiandaa wewe kwa ajili ya huo mwaka na namna ambavyo umeuandaa huo mwaka ni ya muhimu sana. Nataka naomba unisikilize. Kipindi cha nyuma nilisema hivi watu wa Mungu. Kushindwa kujiandaa ni kushindwa kupata, kushindwa kujiandaa ni kushindwa kupata matokeo mazuri ya kitu ulichokuwa unakitegemea. Kushindwa kujiandaa au kushindwa kwenye maandalizi. Kushindwa kwenye maandalizi yoyote yale ni kushindwa kupata matokeo mazuri ya kitu fulani ulichokuwa unakitegemea. Kwa nini nimekupa kauli hii? Ni kwa sababu tuna mategemeo mengi ambayo tumeanza nayo kwa ajili ya mwaka huu 2022. Tuna matumaini mengi, tuna prophecy nyingi, tunatamani kuona mabadiliko. Zile ni vision, zile ni imagination zetu. Ili hizi imagination ziwe active alafu zitokee kwenye maisha yetu, tunahitaji kwanza kuhakikisha kwenye eneo la preparation, maandalizi ni linakuwa strong, linakuwa stable, linakuwa la nguvu sana. Lazima tuwe na maandalizi ya kutosha sana juu ya mwaka huu na juu yetu sisi kwa ajili ya mwaka huu. Kwa hiyo you have to understand this kwamba lazima wewe uchange. Lazima wewe uchange kwa sababu lazima pia ujiandae. Lazima uwe na mitazamo tofauti. Lazima uwe na vipaumbele tofauti. Lazima uwe na maono tofauti. Hata namna ya utendaji kazi wako. Namna, yani vitu vingi vitabadilika kwenye maisha yako kwa sababu unajiandaa kwa ajili ya badiliko unalolitegemea kwenye mwaka. Unajiandaa kwa ajili ya badiliko unalolitegemea kwenye mwaka. Kwa lazima kuwe na ile preparation itakayosababisha changes. Mahali popote penye maandalizi ya nguvu, lazima kuwe kuna mabadiliko yatakayotokea ya nguvu pia. Lazima kuwe na mabadiliko ya nguvu yatakayotokea kwanza. Maandalizi ya kwanza unayopaswa kuyafanya kwa ajili ya mwaka wako ni haya. Sikilize tafadhali.
Zaburi ile ya 100 mstari wa 4 na 5. Zaburi ile ya 100 mstari wa 4 na 5. Ninahitaji kufanya maandalizi gani kwa ajili ya mwaka wangu? Sio kwa ajili yako, ni kwa ajili ya mwaka wako. Sio unajiandaa kwa ajili ya mwaka, wewe unauandaa vipi mwaka wako? Zaburi ya 104 mstari wa 5. Ndio tuanze hapa. Zaburi ya 100 mstari wa 4 na 5. Na kama pia tuna mtu mwenye Biblia ya Kiingereza, andiko hili pia anaweza akaniwekea pia kwa lugha ya Kiingereza. Yes, maandalizi ambayo unapaswa kuyafanya kwa ajili ya mwaka. Hii ni kwa ajili ya mwaka. Zaburi ya 100 mstari wa 4 na 5 tafadhali. Mimi nina Biblia na naweza nikaisoma, lakini nataka kusoma ya kwako pia. Alafu pia kama una Biblia ya Kiingereza, andiko hili ni kama hatuna mtu ambaye anaweza kaniekea tafadhali, niende direct mimi kwenye Zaburi hii. Nasoma Biblia iliyokuwa translated ni CUV. Inasema hivi: ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, na nyuani mwake kwa kusifu. Mshukuruni, lihimidini jina lake, kwa kuwa Bwana ndiye mwema, rehema zake ni za milele, na uaminifu wake vizazi hadi vizazi. Nataka kuelewa Biblia ya Kiingereza inasemaje pia kwenye andiko hili. Hako kakipengele ka kwanza tu, ingieni malangoni mwake, sababu kuna kakitu pia nakataka hapo. Ingieni malangoni mwake. Biblia ya Kiingereza inasemaje? Hilo neno malango, Biblia ya Kiingereza imetafsiri kuwa ni nini? Ingieni malangoni mwake. Hilo neno malango, Biblia ya Kiingereza imelitafsiri kuwa ni nini? Ingieni malangoni mwake. Hilo neno malango, Biblia ya Kiingereza imelitafsiri kuwa ni nini? Ni ombe mwenye Biblia ya Kiingereza aniwekee ili tujifunze pia. Huwa natamani sana tujifunze zaidi. Kwa hiyo kama unaweza ukaenda na mimi haraka haraka ili niweze kuflow. Kama hautaenda haraka basi utwa, na mimi nita slow down pia. Nimesema Zaburi ya 100 mstari wa 4. Aha, Mungu akubariki sana Arizona. Arizona Biblia yake ya Kiingereza inasema hivi: enter into his gates. Kumbe lile neno malango, Biblia ya Kiingereza imesema gates. Aha. Naomba ushike vipengele viwili kwenye hili andiko. Arizona, asante kwa ajili ya Biblia yako uliyoitumia. Ndio naitaka pia tafsiri hiyo. Naomba tutumie hii Biblia aliyoiandika, aliyoitumia Arizona, japokuwa sijajua ni aina gani ya Biblia aliyoitumia, lakini naomba tuitumie hii alafu tu compare na hii ya kwetu ya Kiswahili. Biblia ya kwetu ya Kiswahili inasema ingieni malangoni mwake kwa kushukuru. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru. Kwa Biblia ya Kiingereza, Biblia ya Kiswahili kuna kitu imekiita malango. Alafu mstari wa pili inasema nyuani mwake kwa kusifu. Nyuani mwake kwa kusifu. Ili kuelewa hili neno malango, na kwa sababu kuna vitu viwili nataka tuvitumie hapo. Ili kuelewa hili neno malango na nyua ni nini, lazima tuitumie hii Biblia aliyoitumia Arizona. Kwa hiyo Biblia hii aliyoitumia Arizona, neno malango imetuambia ni gates. Kuna tofauti kati ya malango na mageti. Mageti, yes,
Inaweza ikawa ni kile kile kwa namna ya kawaida, lakini geti ni kubwa kuliko mlango, na au ina maana nyingine tofauti na mlango. Kwa hiyo hili hiki kitu kilichoitwa lango kwenye Biblia ya kwetu, Biblia nyingine imesema ni gate. Sikamata tu hilo. Alafu mbili, kuna kitu Biblia ya kwetu imeita nyua. Hii Biblia ya Arizona, hicho kitu kilichoitwa nyua, Biblia ya Biblia ya Arizona imekiita ni courts, mahakama. Kwa hiyo nataka kwenye Biblia ya kwetu tutoe hili neno malango, tuweke geti, alafu tutoe hilo neno nyua, badala kuweka nyua tuweke neno mahakama. Kuna kitu kinaitwa mahakama ya kimbingu. Nilishazungumza sana juu ya jambo hili, mahakama ya kimbingu. Na ndio kitu Biblia kwetu inataka kutuambia kwamba ingieni kwenye mahakama yake, ingieni kwenye mahakama zake za kimbingu, ingieni kwenye mahakama zake kwa kusifu. Alafu hiyo neno nyu, hiyo neno malango ni gate. Gate inayozungumziwa hapa, kuna mageti mawili. Kuna geti kama lango la kuingia mahali. Sikilize. Ingieni kwenye malango. Malango manake ni kitu cha kuingia mahali. Sikilize tu. Ingieni kwenye malango yake kwa kushukuru. Ingieni kwenye malango yake kwa kushukuru. Malango ni mlango wa kuingia sehemu fulani. Ni pointi ya access. Kwa hiyo, malango ni point of access au ni mianzo ya kuingia sehemu fulani. Nataka ujaribu kuimagine na mimi jambo hili. Huu mto nilioushika hapa. Angalia. Ngoja nijaribu kutumia mito miwili tofauti ili unielewa. Huwa napenda kufundisha sana kwa mifano. Ngoja jaribu kutumia mito miwili tofauti kidogo angalau unielewe. Hii mito miwili niliyoishika hapa. Katikati ya hii mito, manake hii space ya hapa iliyoko hapa, hii space hapa, kuna mlango. Kwa hiyo kati ya blue na nyeupe, kilichotenganisha blue na nyeupe hapa katikati ni mlango. Huu hapa ni mlango. Sio kama huu mfano niliotoa umeeleweka. Natamani unielewe sana. Nina mito miwili hapa. Huu wazi ulioko hapa huu ni lango. Okay. Hili lango kiroho linaitwa ni mwanzo. Hili lango hapa kiroho linaitwa ni mwanzo wa kuingia huku usikokuona. Okay. Sio kama kuna mtu amesikia nilichokizungumza. Huu wazi ulioko hapa huu ambao nyeupe na blue. Huu wazi wa hapa unaitwa ni mlango. Kiroho huu mlango ulioko hapa unaitwa ni mwanzo wa kuingia huku usikokuona huku. Umeelewa nilicho kieleza? Nataka nieleze kitu kikubwa sana. Huu mlango hapa unaitwa ni huu mlango hapa huu unaitwa ni mwanzo wa kuingia huku kusikoonekana huku nyuma sasa. Sio kama umenielewa nilichokieleza. Kama umenielewa, uniruhusi niende mbali kidogo kwa kutumia mfano niliouzungumza hapa. Sio kama umenielewa. Kwa hiyo nikikwambia badala ya kusema huu mlango ni mlango, upatie jina lingine kulingana na hicho nilichokieleza, wewe utasema ni nini huu? Badala ya kuupatia ni mlango, jina kwamba ni mlango, wewe utaupatia jina gani? Niulize maswali kwanza ili nione kama umenielewa. Nataka badala ya kusema huu ni mlango wa kuingia huku kunakoonekana, huu ni mlango wa kuingia huku usikokuona, nataka uupatie jina jingine kulingana na hicho nilichokieleza. Nimesema
huu mlango kiroho una jina lake. Kwa badala ya kuitwa mlango, kuna namna tunaweza tukaita. Nimesema tutaita ni nini? Hapa hapa nakupa tu mfano wa mwaka. Hapa hapa. Hapa hapa. Nitakupa mfano wa mwaka. Kuna mtu ameelewa swali langu? Nataka niulize maswali. Najaribu kusoma comment kwanza. Najaribu kusoma comments. Shida ya mafunuo ni hii, pale mwanzo nilisema mafunuo yanahitaji uelewe. Mahali popote penye revelation inahitaji uelewe. Okay, nimesema huu ni mlango kati ya hii nyeupe na nye, angalia, nisikilize tena nirudie, naona wengi hawakunielewa. Niko hapa kwa ajili yako, usijali. Nina mto mweupe huu na nina mto wa blue huu. Nikifunga hivi hapa katikati, huoni mwanya wowote ule. Hapa katikati huoni mwanya wowote ule. Nikitenganisha hii mito, pametokea mwanya. Huu mwanya unaitwa ni mlango. Huu mwanya hapa unaitwa ni mlango. Nisikilize, acha kujibu. Nisikilize kwanza, acha kujibu, wengi hawakuelewa. Ndio maana nimerudia tena. Nimesema hapa tuna mito miwili. Nisikilize kwa makini, watu wa Mungu. Hapa tuna mito miwili. Nikifunga hii mito miwili, hii surface inakuwa clear. Hamna uwazi wowote uliopo. Nikijaribu kuitenganisha tu kidogo hii mito miwili, hapa katikati panatokea mlango. Panatokea mlango. Kwa hiyo kunakuwa na mlango wa wewe kuingia huku nyuma usiko kuona. Hapa panakuwa na mlango wa kuingia huku mimi nilipo. Kiroho badala ya kuita huu ni mlango, sikilize. Kiroho badala ya kuita huu ni mlango, huu unaouona hapa, huu ambao nimesema unatokea, huu ni mlango. Hii space hapa ni mlango. Kiroho huu mlango unaitwa ni mwanzo, ni mwanzo wa kuingia huku usiko kujua, manake huku niliko. Kwa badala ya kusema hili ni lango, tutasema hii ni mianzo, huu ni mwanzo wa kuingia huku kwenye chumba hiki. Huu ni mwanzo, manake huu sio mlango tena. Kiroho hatusemi ni mlango huu. Kiroho hatusemi ni mlango, tunasema ni mwanzo. Kwa hiyo huu ni mwanzo wa kuingia huku tulipo. Nisikilize tena. Nikifunga hivi, okay? Nikifunga hii mito yangu hivi yote miwili. Ule uwazi uliokuwepo hauoni tena. Lakini nikijaribu kufungua hivi, ule uwazi unatokea. Ule uwazi unatokea. Okay? Kama ule uwazi unatokea, nimesema huu uwazi tunauita ni nini? Huu uwazi tunauita ni nini? Huu uwazi tunauita ni nini? Ndio swali langu nililouliza sasa. Sitaki tena kuuita ni mlango. Nataka ni uite jina lingine. Kwa hiyo tutauita ni nini? Huu uwazi huu sasa. Ndio swali lililonileta hapa sasa. Huu uwazi tutauita ni nini? Nasoma tena comment. Inaenda mbali sana na hili somo. Ndio maana sijasema upenyo, jaribu kunisikiliza kwa makini. Nimesema mafunuo yanahitaji uelewa. Asante kwa kujaribu, Mungu akubariki.
Nasoma tu komenti zote mpaka nione wangapi walioelewa. Na kama pia hujaelewa swali, unaweza ukasema sijaelewa swali. Leo niko tu hapa kwa ajili yako tujifunze. Najaribu kusoma komenti zote nione ni wangapi wameelewa. Watu wa Mungu, nimesema hivi, baada ya kufunga hii mito yangu miwili hivi, hakuna uwazi wote, hakuna upenyo wote unaouona hapa. Ninapofungua hii mito panatokea uwazi. Huu uwazi unaitwa ni mlango. Unaitwa ni mlango, lakini kiroho unaitwa ni mwanzo. Huu uwazi uliotokea hapa kiroho unaitwa ni mwanzo. Kwa hiyo nilitamani kila mmoja aniambie kwamba kilichotokea hapa, huu sio mlango bali ni mwanzo. Kwa sababu kuna kitu kinaitwa lango kama mwanzo. Kuna kitu kinaitwa mwanzo kama lango. Watu wa Mungu, chochote kile cha kwanza ni lango, na sio lango ni mwanzo. Ngoja nirudie tena. Kitu chochote kile cha kwanza ni lango, na badala ya kuitwa lango kiroho inaitwa ni mwanzo, Ndio maana tuna mzaliwa wa kwanza kama lango. Kwa nini? Yeye ni wa kwanza. Mzaliwa wa kwanza kama lango, yeye ni wa kwanza. Ile siku ya kwanza ya ndoa yenu, lile ni lango. Ile siku ya kwanza ya mahusiano yenu ni lango. Ile siku ya kwanza ulipookoka ni lango. Ile siku, chochote cha kwanza ni lango. Nataka uikamate hii statement vizuri. Chochote cha kwanza ni lango. Nimesema hivi, yule mchumba wako wa kwanza uliyempata, ile dating ya kwanza tu, ile siku ya kwanza tu, my God, I am going far. Ile siku ya kwanza tu ulipopata huyo mwanaume, ulipopata huyo mwanamke, ile ilikuwa ni lango. Ile siku ya kwanza tu ya ndoa yenu, ile ni lango. Chochote cha kwanza ni lango. Umeelewa nilichokizungumza? Kitu chochote kile, ile siku ya kwanza tu ulipofungua ile biashara ni lango. Ile siku ya kwanza tu ulipoanza kazi ni lango. Ile siku ya kwanza tu uliopewa nafasi ya kuhudumu kwenye hiyo huduma ni lango. Ile siku ya kwanza tu kitu fulani ulichokianzisha ilikuwa ni lango. Wewe sijui kama umeelewa hii pointi. Chochote cha kwanza ni lango. Sijui kama pia umeelewa hii pointi. Wewe usijali, nataka nizungumze sana na wewe leo. Usijali. Kitu chochote cha kwanza ni lango. Nitakuleta kwenye sababu kwa nini unafeli. Kwa nini umefeli kwenye hayo mahusiano? Kwa nini umefeli kwenye ile kazi? Kwa nini biashara yako imeyumba? Kwa nini hayo mahusiano hayadumu? Nitakuleta tu kwenye point. Okay. Chochote cha kwanza ni lango. Sio kama umeelewa hii point. Kitu chochote kile cha kwanza ni lango. Umeelewa hii point? Kitu chochote kile cha kwanza ni lango. Umeelewa hii point pia? Chati na mimi zungumza kitu ili nielewe kama unanielewa. Natamani kuelewa sana. Leo nataka niwe mwalimu zaidi. Kitu chochote cha kwanza ni lango. Hii point umeelewa? I'm
trying to communicate with you. Najaribu kufanya communication na wewe. Kwa hiyo kuchati kwako kutanisaidia kuelewa kwamba umeelewa. Kitu chochote cha kwanza ni lango. Aha. Kwa hiyo kitu chochote cha kwanza ni lango, ni lango, ni lango, ni lango. Aha. Nimesema siku ya kwanza tu ulipo date na huyo mtu, ile siku ya kwanza ilikuwa ni lango. Ile siku ya kwanza tu ulipoenda kusign mkataba ilikuwa ni lango. Siku ya kwanza ulipoanza kazi ilikuwa ni lango. Siku ya kwanza tu ulipofunga ndoa ni lango. Siku ya mtoto wa kwanza ni lango. Chochote cha kwanza ni lango. Okay. Okay. Maandiko yanatuambiaje? Andiko tulilotoka kulisoma linasema ingieni kwenye malango yake kwa shukrani. Ingieni kwenye malango yake kwa shukrani. Malango yapi yanayozungumziwa hapa? Malango ya yale ya malango yale ya kwanza. Manake imagine, nisikilize. Imagine nimetoka huko nje nataka kuingia huku ndani. Nikakuta geti la kuingia huko ndani. Hatua ya kwanza kabisa, yani ile hatua ya kwanza yani mimi naingia huko ndani. Kitu cha kwanza ningepaswa kufanya ni shukrani. Kitu cha kwanza ningepaswa kufanya ni shukrani. Tuko kwenye mianzo ya kwanza kabisa ya mwaka. Tunaingia kwenye mwaka ambao we have zero idea. Nisikilize, tunaingia kwenye mwaka ambao we have zero idea. Hatuna idea yoyote ile ya kitu tutakacho kikuta. Hatuna idea yoyote ile ya kitu tutakacho kikuta kwenye mwaka huu wa 2022. Pamoja na kwamba aidha tunaweza tukajua kwamba ni mwaka wa kufanikiwa, ni mwaka wa neema, ni mwaka wa kibali, sijui ni mwaka wa namna gani, lakini hatuna idea yoyote ile ya kitu tutakacho kikuta kwenye huu mwaka. Ndio tu tumeingia huko. Kumbuka maandiko yanatuambia kwenye mwanzo wa kitu chochote kile lazima tushukuru. Kwenye mwanzo wa kitu chochote kile lazima tushukuru. Kwenye mwanzo wa kitu chochote kile lazima tushukuru. Tuko kwenye mwanzo wa mwaka. Tuko kwenye mwanzo wa mwaka. Na kwa sababu tuko kwenye mwanzo wa mwaka, ili tuweze kupata access na vitu vilivyo ndani ya huu mwaka tuliouingia, lazima maandalizi ya kwanza kabisa tutakayoyafanya kwa siku hizi za mwanzo yawe ni maandalizi ya shukrani. Ndiyo tumeingia tu. Kama ni ndoa, yani ingekuwa ni leo ndo tumeingia kwenye hiyo ndoa. Namna ambavyo ndoa hii itakuwa huku mbeleni inategemeana na kama tumefuata masharti ya kiroho ya kuingia kwenye teritori mpya ya kiroho. Yani ndio una masharti ya kiroho ya kuingia kwenye teritori mpya ya kiroho. Inasema utakapoingia kwenye hiyo teritori, kitu cha kwanza cha kufanya ni kushukuru. Sheria ya kwanza ya kiroho inasema utakapoingia kwenye mpaka wowote wa kiroho, kitu cha kwanza utakachokifanya ni kushukuru. Tuko kwenye mpaka wa mwaka 2022. Tumeshaingia kwenye huo. Yaani ndio tumevuka na kila kitu. Tuko kwenye ile border kabisa, tumesha cross. Tumeingia tayari kwenye mipaka hiyo. Ni pale ndio hatua yetu ya kwanza kabisa tunaianza. Ndio hatua ya kwanza kabisa tunaianza katika mwaka huu. Maandiko yanatuambia ili tuweze kufanikiwa kwenye hatua nyingine zote tutakazozifanya huko mbele, tunatembea kwenye huu mwaka miezi 12, ili tuweze kufanikiwa, hatua ya kwanza ni kushukuru.
Nikushukuru. Nikushukuru. Hatua ya kwanza nikushukuru. Hatua ya kwanza nikushukuru. Tutakapotoa shukrani zetu kwenye mianzo hii ya kwanza ya mwaka, tunapata access ya kupokea yale ambayo Mungu alikuwa ameandaa kwa ajili yetu, ambayo yako ndani ya mwaka tulioingia. Watu wa Mungu, kama ukifuata maelekezo ninayokupa, yani ni rahisi sana kuona changes kwenye maisha yako. Kila kitu kina sheria zake. Mungu anafanya kazi kwa sheria, taratibu na kanuni alizoziwekea. Kama utaziactivate hizo sheria, ndio Mungu huyo anakuwa na nguvu kwako. Moja kati ya kanuni mojawapo ambao Mungu ameiweka ya mtu kuweza kufanikiwa katika maisha yake ni maandalizi ya mwaka huo. Maandalizi ya kwanza ya mwaka huo, kanuni inasema kwamba ukiingia tu kwenye mianzo ya hiyo huo mwaka lazima ushukuru. Ukiingia tu kwenye mianzo ya kitu chochote kile lazima ushukuru. Just imagine revelation kama hii inakuja. Tuko kwenye siku ya kwanza kabisa ya Januari. Yani ndio tuko kwenye lile lango linaloitwa lango ni hili. Mungu huku tunakokwenda hatujui. Ni sawa, tuna mawazo, tuna matumaini, tuna vision kwamba Mungu utatubariki. Kumbuka nimekuambia mawazo yanayokuazia Mungu yale ni mawazo tu. Sio kitu halisi, ni vision tu. Kitakuwa halisi pale ambapo wewe utakiactivate. Na unakiactivate vipi? Kwa kufanya yale masharti ambayo Mungu ameyaweka kuelekea hayo mawazo yake alionayo. Kwa hiyo ninataka wote kuanzia tarehe hii 1, 2, 3, 4 mpaka 5. Ninataka kuanzia tarehe 1 leo, 2, 3, 4 mpaka 5. Kila mmoja, kwa sababu tuko kwenye mianzo ya mwaka, kila mmoja afanye maombi ya shukrani. Usimshukuru Mungu kwa ajili ya kitu kingine chochote kile. Shukrani unayoifanya hapa sio kwa sababu ya Mungu amekupa vitu vingine. Shukrani unayoifanya hapa ni kwa sababu tu Mungu amekuvusha, amekuingiza tayari kwa mwaka 2022. Yaani shukrani unayopaswa kuifanya hapa sio kwa sababu Mungu alikulinda 2021. Ni shukrani unayoifanya kwa siku hizi tano ni kwa sababu Mungu amekuingiza kwenye huu mwaka 2022. Haya ndiyo maandalizi ya kwanza tunayotaka kuyafanya. Kila mmoja aliyeko chini ya sauti yangu, kila mmoja aliyeko chini ya anointing hii, yoyote yule anayetaka kuona adui akianguka mbele yake mwaka huu, yoyote yule anayetaka kuona mafanikio yake yakitokeza mara, nuru yake ikitokeza mwara mwaka huu, maono yako yakitokea mara mwaka huu, fuata hizi sheria za kiroho ninazokupa. Fuata. Kwa hiyo tutakuwa na siku tano kuanzia leo tarehe 1, tarehe 2, tarehe 3, tarehe 4 na tarehe 5. Tutafanya maombi kwa siku hizi tano zote. Maombi haya kazi yake ni moja tu. Ni kumshukuru Mungu kwa sababu tayari ametuingiza kwenye mwaka 2022. Kwa ndani ya hili lango linaloitwa tarehe 1, 2, 3, 4, kwa sababu ni mianzo hii ya mwaka, hizi tarehe tano hizi zote wote tutakwenda kwenye maombi ya kumshukuru Mungu. Niyo yote yule anayetaka kuona kwamba kuna changes katika maisha yake kwa mwaka huu. Neno la Mungu linapokuja
ni juu yako kuamua kwamba ninalibinafsisha na kuwa la kwangu. Kulibinafsisha manake mimi nitalifanyia kazi, ni juu yako. Mungu anapoleta mafunuo ni juu yako kuyabinafsisha yale mafunuo na kusema ni ya kwangu. Kwa hiyo, kwa hiyo, maandalizi ya kwanza kabisa tunataka kuyafanya sisi wote ni watu wa kiroho. Maandalizi ya kwanza tunaopaswa kuyafanya ni ndani ya siku hizi tano tutafanya maombi ya shukrani. Na tunaposema tutafanya maombi ya shukrani, usiombe tu. Kushukuru sio maneno matupu. Kushukuru sio maneno matupu. Sio tu kwamba Mungu ninakushukuru kwa sababu umeniingiza kwenye 2021. Shukrani inaambatana na sadaka. Kitabu kile cha Zaburi ya 50 mstari wa 23 tafadhali. Zaburi ya 50 mstari wa 23. Zaburi ya 50 mstari wa 23 tafadhali, kama tuna mtu mwenye Biblia. Pamoja na kwamba tutafanya maombi ya kumshukuru Mungu kwamba tunakushukuru, sio tutashukuru tu, lazima ndani ya siku hizi tano zote za shukrani kuanzia leo mpaka tarehe tano uunganishe na sadaka yako ya shukrani, kwa sababu sio maneno matupu tu. Yale tunayoyafanya wakati tunaomba ndio yataamua maombi yetu yaweje. Zaburi ya 50:23 tafadhali, kama kuna mtu mwenye andiko aniwekee hilo andiko. Zaburi ya 50 mstari wa 23, kama kuna mtu mwenye Biblia aniwekee hilo andiko. Kitabu kile cha Zaburi ya 50 mstari wa 23. Nataka nikupe maelekezo ya awali kabisa ya siku hizi tano. Zaburi ya 50. May God bless you, Veronica. Anasema hivi, whoever make an offering of praise giving glory to me. Okay. Niweke tena Biblia ya Kiswahili. Nafikiri Biblia ya Kiswahili inasema hivi. Atoae dhabihu za shukrani ananiheshimu mimi. Atoae dhabihu, neno dhabihu ni sadaka. Atoae sadaka ya shukrani, kumbe shukrani sio maneno tu, ni sadaka. Atoae dhabihu za shukrani ananiheshimu mimi. Mahali popote penye shukrani, mtu anasema ninamshukuru Mungu, kinachofuata ni sadaka ya shukrani. Kwa hiyo sio swala la sadaka, sio swala la kwamba tu siku tano zote tunataka kuingia kwenye malango ya mwaka mpya. Sio swala la kwamba tutaomba tu kwamba tunakushukuru. Atoae dhabihu za shukrani, atoae sadaka za shukrani, ananiheshimu mimi. Na anayemheshimu Mungu, Mungu anamheshimu pia. Kwa ndani ya siku hizi tano zote tutaambatanisha sadaka zetu za shukrani na maombi yetu ya shukrani. Nyakati wa pili 33:16. Mambo ya Nyakati wa pili 33:16. Andiko langu la mwisho tafadhali. Mambo ya Nyakati wa pili 33:16. Andiko langu la mwisho tafadhali. Mambo ya Nyakati wa pili 33:36 tafadhali. Andiko langu la mwisho. Nataka kugongomelea msumari juu ya hiki kitu nilichokizungumza. Mambo ya Nyakati wa pili 33:16. Kuna kitu kinaitwa sadaka ya shukrani, sio maneno ya shukrani, sadaka ya shukrani. Isome tafadhali.
Lili, unaweza ukatusaidia au mwingine ambaye anaweza akawa sharp kidogo? Mambo ya Nyakati wa Pili 33:16. Mwaka huu nitahakikisha nitasafiri na we hatua moja baada ya nyingine, nikikupitisha kwenye sheria zote za kiroho ili kuhakikisha kwamba utafanikiwa. Mambo ya Nyakati wa Pili anasema, and he put the altar of the Lord in order offerings, peace of offerings and praise offerings. Sijajua unatumia Biblia ya gani hii Veronica, ni Biblia ngumu kidogo, Kiingereza chake ni kigumu kidogo. Kwa hiyo tungeweza tukapata NIV kama umeamua kutumia Biblia ya Kiingereza. Okay, asante Lili, Mungu akubariki. Akajenga madhabahu ya Bwana, akatoa juu yake dhabihu za sadaka za amani. Kumbuka, akajenga madhabahu ya Bwana, akatoa sadaka za amani, sadaka za shukrani, akamwamuru Yuda wamtumikie Bwana. Okay. Hatua ya pili kwenye hii mianzo, nisikilize. Hatua ya pili. Kumbuka hatua ya kwanza kwenye mianzo hii ya mwaka. Kitu cha kwanza tunachopaswa kukifanya ni kutoa sadaka za shukrani na kumshukuru Mungu. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili, ndani ya siku hizi tano za mwaka huu, lazima tuinue madhabahu ya Mungu aliye hai kwa ajili ya mwaka huu. Madhabahu hiyo ndiyo tutataka Mungu atuonekanikie hapo kwa ajili ya mwaka huu. Umesikia nicho kizungumza? Watu wa Mungu, iko hivi, kila eneo jipya unaloliendea, nisikilize, kila eneo jipya utakaloliendea, lazima ujifunze kuinua madhabahu kwenye hilo eneo. Kila eneo jipya utakaloliendea, lazima ujifunze kuinua madhabahu kwenye eneo hilo unaloliendea. Nilishazungumza sana juu ya teknolojia hii ya kiroho inayoitwa altar. Hii ni teknolojia ya kiroho inayoitwa madhabahu. Kazi ya teknolojia hii ni kumpa mtu kutawala. Madhabahu kazi yake ni kumpa mtu kutawala. Eneo lolote jipya utakaloliendea, kwa mfano niko labda Arusha, siku nikiondoka tu nikitia mguu wangu pale Dar es Salaam, kwa sababu ni mji mpya niliouendea, kitu cha kwanza cha kufanya ni kujenga madhabahu kwenye ule mji. Nikienda Songea, nikienda Marekani, eneo lolote jipya utakaloliingia, hatua ya kwanza unaopaswa kufanya ni kuinua madhabahu kwenye hilo eneo. Tuko kwenye eneo la kiroho linaloitwa mwaka 2022. Ndiyo tumeingia tu tap kwenye huu mwaka. Hatua ya kwanza ni kumshukuru Mungu. Hatua ya pili ni kuinua madhabahu kwenye huu mwaka, ni kuinulia huu mwaka madhabahu kwa lengo la kumtaka Mungu atumuone kwenye huu mwaka kupitia ile madhabahu tuliyoinua kwa ajili ya mwaka huu. Watu wa Mungu, we are going far. Na ninataka kupata majianti wa kiroho. Ninataka kupata watu wanaosema kwamba mwaka huu nataka kumuona Mungu. Naomba usafiri na mimi hatua moja baada ya nyingine. Kwenye kila hatua tutakayoiendea kwa mwaka huu. Kwa hiyo tumeanza siku hizi tano zote, raise an altar. Nilitamani sana hii siku ya kwanza, na kwa sababu pengine hutakuwa na uwezo huo, pengine labda tumeshapitiliza, tunaelekea kesho. Nilitamani siku ya kwanza, kitu cha kwanza, raise altar, inua madhabahu kwa ajili ya mwaka huu. Kitu cha pili, hizi siku tano zote, toa sadaka zako za shukrani kwa ajili ya mwaka huu, hizi siku tano zote. Alafu baada ya hatua hizi mbili, nitakupa pointi nyingine ni nini tunaendelea kufanya. Safiri na mimi taratibu taratibu tu mpaka hapa.
kwa hatua hizi mbili tunazopaswa kuzifanya kwa mianzo hii ya mwaka. Nina imani kabisa kila mmoja amenielewa. Kila mmoja amenielewa. Nitaacha video hii hewani kwa siku tano zote hizi ili kila mmoja aione, asikilize, tusafiri pamoja. Bila shaka umeelewa maelekezo yangu ni nini nataka ufanye kwenye hii mianzo ya mwaka kama maandalizi ya sisi kuandaa kwa ajili ya mwaka huu. Halafu tuje turudi sasa kwenye maandalizi yetu wenyewe. Bila shaka umenielewa. Tuna kazi mbili tu kwa siku hizi tano. Bila shaka umenielewa. Una ndugu washirikishe jambo hili. Haa ni mambo ya rohoni. Sio swala la kwamba ameokoka au hajaokoka. Ni swala la kwamba ni nani ameactivate sheria za rohoni. Ili zile sheria za rohoni ziweze kufanya kazi kwake. Kwa una ndugu wafanyie, waeleze, wape taarifa, wao wataamua. Bila shaka umeelewa ni nini tunapaswa kufanya sasa kwa siku hizi tano. Huku nikitaka kusoma komenti zako kama umeelewa, nikupe maelekezo haya sasa. Wale wote ambao wanasema Bishop, tumeelewa. Tumeelewa muhimu wa kuinua madhabahu kwa ajili ya mwaka huu. Tumeelewa muhimu wa kutoa sadaka za shukrani kwa ajili ya mianzo hii ya mwaka. Wote hao ambao wanasema mafunuo haya yamekuja kwa ajili yangu. Nambari ni moja tu ya kutuma sadaka yako ya shukrani na ile sadaka ya madhabahu ya mwaka huu. Nambari ni moja tu, ambao ni 0764 20 58 71. Mpesa jina litakuja Emmanuel. Ukitoa sadaka hiyo kwa kutumia namba hiyo ambao ni 0764 20 58 71, Mpesa jina litakuja Emmanuel. Ukitoa andika message kwamba nimetoa, nimeinua madhabahu yangu kwa ajili ya mwaka huu. Nimeinua madhabahu yangu kwa ajili ya mwaka huu 2022. Nimetoa sadaka yangu ya shukrani kwa ajili ya mianzo ya mwaka huu 2022. Nirudie tena namba kwa wale ambao hawajasikia. Ni nambari hii, nambari hii ni kwa ajili ya sadaka yako tu. 0764 20 58 71. Mpesa jina litakuja Emmanuel. Watu wa Mungu, watu wote waliofanikiwa kwa namna ya mwilini ni watu waliozifahamu sheria za rohoni na wakazi activate. Unapozi activate zinafanya kazi kwako. Kama unataka kumuona Mungu mwaka huu, bado hujachelewa. Uzuri ni kwamba una mtu wa kukusaidia kuelewa ni nini cha kufanya. Maandiko yanatuambia kulikuwa kuna wana wa Isakari. Hawa wana wa Isakari walikuwa wanajua majira na nyakati na kuambia wana wa Israeli ni nini kinapaswa kuwafanya. Nisomee ile andiko la mwisho ili uelewe umuhimu wa hivi vitu ninavyokuambia. Andiko la mwisho. Bila kuelewa hivi vitu hutaelewa umuhimu wake. Nyakati wa kwanza 12:32 inasema hivi: na wana wa Isakari, watu wenye akili za kujua nyakati. Na wana wa Isakari, watu wenye akili za kuyajua nyakati, kuyajua yapasao Israeli kuyatenda, vichwa vyao vilikuwa watu 200 na ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao. Maandiko yanasema hawa wana wa Isakari walipewa akili za kujua majira na nyakati na ni nini cha kufanywa kwa wakati huo. Israeli yote ilikuwa chini ya amri yao. Kwa nini? Wao ndio walikuwa wanajua kwamba hii mianzo ya Januari tufanye 1, 2, 3. Kinachofuata baada hapa hiki kifanyike. Watu wote wa Israeli walikuwa chini yao kwa sababu wao walikuwa na uwezo wa kuelewa majira na nyakati na kuelewa ni nini kifanyike kwa wakati huo. Ndio maana nakwambia haya. Tuko kwenye mianzo ya mwaka. Haya ni majira. Tunachopaswa kufanya ni nini? Ni kutoa shukrani na kuinua madhabahu. Mungu akubariki sana. Nitaacha ujumbe huu kwenye posti. Unaweza ukaendelea kusikiliza na kusikiliza, alafu ukashare pia na wengine. Tumtegemee Mungu. Till then, nina imani kabisa huu ni mwaka wako wa kutake over. Huu ni mwaka wako wa kutake over.
Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Nimefurahi pia kuweza kukusaidia kwa kipengele hiki pia. Mimi huwa natamani kile ninachokielewa kinafanya kazi na nikusaidie na wewe kikusaidie pia. Mungu akubariki sana. Kumbuka siku tatu tunafanya tu maombi, sio ya kufunga. Wewe utaomba tu. Wewe wakati mwingine hatuhitaji kufunga sana. Mimi najua ninachokifanya. Kwa tutafanya maombi ya siku hizi tano. Ndani ya maombi ya siku hizi tano zote za mwanzo ni maombi ya shukrani, na sadaka yako ya shukrani usisahau kila kwa siku zote hizi tano, na usisahau pia kuinua madhabahu kwa ajili ya mwaka huu. Mungu akubariki sana, uwe na usiku mwema hadi wakati mwingine tena. Mungu akubariki sana.